Moja kati ya vitu ambavyo vinaleta sana historia na vinatengeneza historia kubwa kwenye maisha ya watu, kwenye upande wa burudani na maisha mengine, ni ishu nzima ya tamasha hili la Wasafi Festival ambalo linaendelea kufanyika kwenye kila mikoa, ikiwa limeanza kupitia pande za nyanda za juu kusini. Sasa Wasafi Festival imekuwa na mchango mkubwa sana kwa kuweza kuinua wasanii, kuwasogeza kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii yote inatokana na umati mkubwa sana wa watu ambao wamekuwa wakihudhuria matamasha ya Wasafi Festival, lakini sio tu hata watu ambao wamekuwa wakihudhuria, lakini pia wasanii wanapata airtime nzuri zaidi ya kuweza kusikilizwa na mashabiki zao ambao wamekuwa wakifuatilia kila siku, lakini vile vile hata kuweza kuongeza mashabiki wapya kila siku. Sasa hiki ambacho nakuelezea hapa na kilinganisha na issue ambayo imetokea kwa Lunya. Lunya tayari ameshaonekana Wasafi Festival mwaka 2023 na amesha perform, kwa maana kwamba tayari nchi nzima tuseme tayari wamekwisha muona dogo huyu. Sio tu Tanzania, hata nchi jirani ambazo wamekuwa wakifuatilia tamasha hili la Wasafi Festival mwaka huu ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania. Dani baada ya kuonekana pale, tuseme kwamba tayari milango yake imekwisha funguka na tayari dunia yake imekwisha funguliwa kwenye upande wa muziki, kwa sababu kama tu aliweza kuimbisha nyomi la mashabiki wale wa pale mkoani Mbeya, atashindwaje kupata airtime nyingine nzuri zaidi kwa ngoma yake ya kwanza ambayo atakayoitoa? Huku pia tayari mitandao ya kijamii watu wakiwa wameanza kumfollow kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa hiki kitu ndio kitu ambacho kinaleta ubora mkubwa zaidi kwa tamasha hili la Wasafi Festival mwaka 2023, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikiunganisha watu siku hadi siku, lakini sio tu kuunganisha watu, hata kufungulia dunia wasanii wengine, kwa sababu leo hii Lunya amepanda, lakini tayari watu wamekwishaona uwezo wake na kuweza kumuamini kupitia Wasafi Festival tu ambayo aliweza kupandishwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Wasafi Festival ina mchango mkubwa sana kwenye kukuza vipaji vya wasanii mbalimbali, hasa hawa wadogo ambao wamekuwa wakiibuka, lakini wamekuwa hawapati namna nzuri ya kuweza kusikika kwa sehemu moja ama nyingine, ama kuonekana na watu wengine zaidi ambao wangeweza kuwasupport na kuwashika mikono. Lakini Lunya tayari tumeshaona uwezo wake mkubwa kwa hiki ambacho anakifanya, na ni kitu cha pekee na zawadi ya kujivunia kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu kupata msanii mwenye umri wa miaka 10 sio kitu kidogo. Tumezoea kuona watu wakiwa na umri kuanzia miaka 18 na zaidi wakiwa wanaanza kuimba, lakini miaka 10 na maana ni umri ambao ni mdogo sana sana kutokana na kipaji chake ambacho amekuwa akikionyesha. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi usiache kusubscribe, like video zetu, comment pamoja na kushare.